hapa town kumekauka, hakuna hakuna mtu, hakuna magari, ni kamoja kamoja. Wa. Sasa mgomo ndio tuko nayo kali zaidi kuanzia saa 2 hivi tunaingia. Sasa hiyo hali itajaa mawe nyuma. Kigiumana tunatumia sawa. Hii ni University Way imekauka, haina watu. University Way haina watu. Imekauka vibaya. Masaa ya Kimbi Kimbi iko karibu kufika. Afadhali hapa naona kama kuna magari hapa. Hii roundabout hii.